Watu wawili wamefariki dunia baada ya kugongwa na gari maeneo ya Kitumba, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Tukio hilo limetokea majira saa 10 jioni tarehe 1 mwezi wa 11 2024, wakati gari hilo ilipokuwa imebeba mchanga yenye namba za usajili Z640 NR aina ya Scania. Jina la dereva wa gari hiyo halikuweza kujulikana kwa wakati huo, baada ya gari hilo kuacha njia na kuwagonga watu wawili ambao ni Salama Yusuf Kigomba miaka 35 na Ishaka Isa Hamisi miaka 17 na kufariki dunia. Akizungumza juu ya tukio hilo, mkuu wa operation kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi SSF Hatabu Muhammad Musa amesema wamefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuokoa majeruhi hao na kuwafikisha hospitali ya wilaya ya Mwerapongo kwa uchunguzi zaidi. Saa 10:30 jioni nimepokea taarifa kwa njia ya simu kutoka kwa Mchene ya kwamba kuna gari limeacha njia maeneo ya Kigongwa na kuingia katika nyumba. Hatua tuliochukua ni kutoa gari letu la kituo cha zimamoto mjini na timu yetu ya rescue kuelekea eneo la tukio, na tumefika na kukuta kweli gari hilo likiwa limeingia katika nyumba inayoishi mpangaji Salama Yusuf. Chanzo cha ajali hiyo ilikuwa ni mwendo kasi ambalo gari lilishwa na ndugu Fahad liliacha njia baada ya kumgonga kutembea kwa miguu na kuingia kuacha njia, kushinda na kuacha njia na hatimaye kuingia katika nyumba hiyo. Hasara iliyoweza kupatikana ni kufariki kwa ndugu wawili. Daktari zamana wa hospitali ya wilaya ya Mwerapongo Salum Abu Hassan amesema wamepokea majeruhi hao na kuthibitisha kuwa wameshafariki dunia. Naitwa Dr. Salum Abu Hassan, ni daktari katika hospitali ya wilaya ya Mwerapongo. Leo tarehe 1 mwezi wa 11 2024 tumepokea miili ya watu wawili, mmoja akifahamika kwa jina la Salama Yusuf Kigomba miaka 35 mkazi wa Kitumba, na mwingine ni kijana ambaye ni Ishaka Isa Hamisi miaka 17 pia ni mkazi wa Kitumba, ambao wote wamehusika kwenye kupata ajali Kitumba ambao wamevamiwa na gari. Miili imekuja yote hospitali kwetu wakati wa saa 12:30 jioni, na tumegundua maiti na tumefanyia postmortem na kuikabidhi maiti yao wahusika. Sheha wa Shehia Kidimni Bishara Salum Haji amesema amepata taarifa kwa wananchi wa eneo hilo na kuchukua hatua ya kuwasilisha taarifa vyombo husika na kuwaomba madereva kuacha kwenda mwendo kasi wakati wanapokuwa barabarani. Nimepata taarifa saa 11 na dakika kama 55. Nimepigiwa taarifa hizi na wananchi kumetokea ajali kubwa katika eneo la Kitumba. Hatua niloichukua ni kuwasilisha kwanza vyombo husika kwa ajili ya kukatwa nyaya za umeme. Hatua nyingine nilochukua ni kuwapa taarifa zangu wakuu wa wilaya, makatibu tawala na viongozi wengine ili kuja tusaidiane, hili tatizo lilikuwa kubwa. Na hatua nyingine niloichukua ni kufika mimi mwenyewe katika tukio na kuliona tukio hali iliyokuwepo, na jitihada nilochukua kuwaomba madereva waache kwenda mwendo wa kasi, kwa sababu unapokwenda kwa mwendo wa kasi una madhara mengi yanaweza kutokea. Nao mashuhuda wa eneo hilo wanaelezea zaidi juu ya tukio hilo lilivyotokezea. Huyo marehemu nilikuwa nimekaa naye. Baada ya kukaa naye mekaja mteja wa nazi, nikaingia humo ndani kwenda kumtolea nazi. Baada ya kumtolea nazi nishamhesabia nazi zake, nipa pesa zangu. Huku nyuma ndo tunasikia kishindo kikubwa. Ndo baada ya hapo kugeuka na yeye huyo marehemu kawahi kukimbia, lakini ndo ikawa Mungu kashaandika ajali ndo ishafika. Hatuna budi, na sisi kama majirani tumeumia sana tena sana. Kwa ushauri wangu kwa madereva waangalie barabara, wasitawale sana, wasijione barabara ya upekee yao. Wajitahidi waende mwendo wa kawaida, kwa sababu gari ile ilikuwa mwendo wa kasi sana.
Kwa ushauri wangu ndio kwa madereva wawe makini barabarani, wakitembea wawe makini. Baada ya kusikia ajali nimepata mshtuko na mshangao nilipofika sehemu ya tukio. Kwa kiufupi, tuwaombe madereva wawe makini wanapokuwa barabarani. Nikiripoti Lafhati Muhammad.